sema uvume hivi karibuni benki kuu ya china ilizindua sarafu yake ya mtandaoni ya yuan ikijulikana kama ecny sarafu hiyo ilitumiwa na wanamichezo na wageni waliohudhuria michezo ya olimpik ya majira ya baridi lakini china sio nchi ya kwanza kuanza kutumia sarafu ya mtandaoni ni katika kipindi cha sema uvume leo tunatizama ongezeko la matumizi ya sarafu ya mtandaoni na mustakabali wake jina langu ni silvia mwehozi karibu wageni na wanamichezo mbalimbali walioshiriki michezo ya olympic ya mjini beijin waliweza kupakua walet ya sarafu ya mtandaoni ya Yuan, na kuitumia kipindi chote walichokuwepo huko china ilianza kufanya utafiti juu ya sarafu hiyo kuanzia mwaka na nne ilikuwa ni wakati huo pia ambapo sarafu ya kwanza ya bitcoin ilipojipatia umaarufu miongoni mwa wawekezaji huku bei yake ikivuka dola moja kwa mara ya kwanza lakini kabla saraf ya sarafu ya u kutambulishwa kwa watumiaji wa kigeni ilianza kutumiwa katika majimbo kadhaa nchini china kwa zaidi ya mwaka mmoja hadi kufikia mwishoni mwa m221 zaidi ya watu milion20 walikuwa na akaunti za sarafu hiyo na jumla ya miamala iliyofanyika ilifikia kiasi cha yuan bilioni90 kwa mujibu wa benki kuu ya china ni naye mtaalamu wa masuala ya sarafu za mtandaoni kutoka tanzania injinia kabenda balete kwanza anaanza kwa kutueleza historia fupi ya sarafu ya kidijitali na nini kilichangia kuanzishwa elfu mbili na nane mtaalamu mmoja anaitwa satoshi na kamoto ni grupu la watu au ni mtu mmoja hmm. alianzisha mfumo mpya wa kutoka kwa mtu hadi kwa mtu bila kutumia mtu kati ambao sasa huo ulitumiwa sasa na bitcoin na inasemekana kilichosababisha ilikuwa ni anguko la uchumi kwamba kumbe e, fedha ni za watu lakini kuna taasisi ambazo zinaweza zikasababisha watu wakapoteza waka fedha zao tangu wakati huo kumekuwa na utitiri wa sarafu tofauti za mtandaoni zinazotumia mfumo wa aina hiyo hadi hivi karibuni serikali kadhaa ulimwenguni zimeshawishika kuingia katika mfumo huo na ziko mbioni kuanzisha benki kuu ya sarafu ya dijitali ikijulikana kama cbdc yani central bank digital bankdlcuren kama nilivyokueleza awali china siyo nchi pekee iliyoanzisha pesa mtandaoni mwaka ishirini visiwa vya bahamas vilizindua sarafu yake ya mtandaoni sarafu hiyo hutolewa na benki kuu ya bahamas kwa njia ya noti na sarafu na raia wa nchi hiyo wanaweza kuipata kupitia apya kwenye simu au kupitia malipo ya kadi benki kuu ya bahamas ina matarajio kwamba sarafu ya mtandaoni itaongeza ufanisi wa mifumo ya malipo ya nchi kuleta ushirikishwaji mkubwa wa kifedha na kusaidia pia kuzuia utoroshaji wa pesa na bidhaa goshi je yeah, hadi sasa matumizi ya sarafu ya mtandaoni yameongezeka kwa kiasi gani ulimwenguni njinia balette anaeleza ukiangalia pia kwanzia elfu mbili na tisa mpaka hivi kiwango cha fedha kilichoko kwenye sarafu za mtandao kimeongezeka maradufu mpaka kufika kiwango cha, eh, cha karibia tilioni tatu dola kwa hiyo matumizi ni makubwa sana na kwa sababu yameanzishwa e, sabafu za mtandao zimeanzisha huduma zingine ambazo ni kama za kibenki ambapo mtu anaweza akakopa akakopecha na akasevu fedha yake akapata e, riba kubwa kuliko iliyoko kwenye mfumo wa fedha barani afrika nigeria ni nchi ya kwanza kuanzisha sarafu ya mtandaoni ya enaira sarafu hiyo inatumia mifumo na teknolojia kama ile ya bitcoin lakini tofauti na sarafu nyinginezo za kripto ambazo hazina mifumo inayoidhibiti sarafu ya enaira inatolewa na kudhibitiwa na benki kuu ya nigeria na kwa ujumla miamala